Ninawashukuru sana kitu kimoja. Nilikuja hapa nikawaomba kura mwaka 2015. Mkanipa kura nyingi sana. Asanteni sana. Niliahidi nitakapochaguliwa nitawafanyia kazi. Ndio maana leo nimekuja kwa gari kuja kuwasalimu. Ninajua hapa palikuwa hapa kupangwa mkutano. Lakini nilipoona ni Nyamongo nimesimama mwenyewe ili kusudi nizungumze na ninyi, na ndio maana nawashukuru sana kwa mapokezi haya. Asanteni sana. Ndugu zangu, yako mengi ambayo tumejipanga kuanza kuyashughulikia. Ninyi wenyewe ni mashahidi, sitaki niyazungumze yote. Yako yaliyozungumzwa na mawaziri, lakini yako mengine ambayo ninyi wenyewe mnayafahamu. Hili swala la umeme halikuwepo. Leo umeme unapita na utasambazwa kwenye vijiji vingi. Tunafanya hivi kwa heshima kubwa ya kusema wananchi wa Nyamongo na wananchi wa Tarime na wananchi wa Serengeti wana haki ya kula matunda ya nchi hii. Mlinichagua mimi ni rais wa Watanzania wote. Nisingekuwa na upendo wa kweli hapa nisingepita. Kwa sababu niliwaomba mnichagulie mbunge, mkamgeuka hamkumchagua. Lakini nikaja nikajua lile halikuwa kosa letu, lilikuwa ni kosa la wana CCM. Waliwaletea mtu ambaye hakubaliki. Tumeshajifunza, siku nyingine tutawaletea mtu anayekubalika kwenu. Nyamongo oye! Lakini ninachotaka kuambia, sisi hapa ni kazi tu, maendeleo hayana chama. Na ndiyo maana mmemwona mheshimiwa mbunge wa hapa, nimemruhusu azungumze atoe maelezo yake. Nimemruhusu diwani na wengine wote nimewaruhusu. Lengo kubwa ni kutafuta maendeleo ya nchi yetu. Haya mambo mengine ya chama, dini, kabila ni lazima tuyaache. Yalimalizwa zamani na baba wa taifa hili, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye kwa bahati nzuri amezaliwa katika mkoa huu wa Mara. Sisi tuna wajibu wa kutekeleza maadili yake. Tuna wajibu wa kutekeleza matakwa na ndoto zake ambazo mimi nina uhakika, ndugu zangu wa Nyamongo, tukizishikilia vizuri taifa letu litakuwa safi sana. Nyamongo oye! Kwa hiyo nataka niwaeleze yale niliyoyaeleza kwenye ilani ya uchaguzi tutayatekeleza. Hili naomba mniamini kweli kweli. Huu mradi wa 700 huu ambao walisema wataleta maji na hawakuleta, mimi mwenyewe nitadili nao. Kwa sababu tunapoleta wawekezaji, hakuna mwekezaji anayekuja kutangaza dini huku. Wote hawa wamekuja kutafuta. Wamekuja kutafuta. Wala tusije tukadanganyika kwamba hawa ni wawekezaji, wamekuja kuwekeza kwa sababu wanataka faida. Sasa hawawezi wakataka faida, hata ile faida kidogo tunayoitaka na yenyewe waichukue. Kwa sababu milioni 700 ni kiasi gani kwa mgodi mkubwa unaochukua matrilioni ya fedha? Maji tukose, wao kule maji wanywe ya chupa. Nasema uongo ndugu zangu? Maji tu hapa hawataki kutupa maji. Miaka yote wao wanachukua dhahabu, sisi kutupa maji hapana. Nasema hili hakuna. Hili tutalisimamia. Lakini bahati nzuri sasa hivi tumepitisha sheria nzuri ya madini. Palikuwa na sheria ya ovyo ovyo. Ndio maana nikasema tumelaliwa vya kutosha, na sisi ngoja tuwalalie. Wametugeuza vya kutosha, ngoja na sisi tuwageuzie. Wametuchezea vya kutosha, na sisi lazima tuwachezee. Hii mali tumepewa na Mungu, na Mungu ndiye alitaka hii mali iwe Nyamongo. Kwa hiyo yale wanayotakiwa kuyafanya, nataka kuambia watayafanya. Kwa hiyo huu mradi wa maji, kwa vile ulikuwa mradi wao, waziri wa maji yuko hapa, nitamtuma aende akazungumze nao. Nitamtuma aende kuzungumza nao. Kwa sababu wanachimba hii dhahabu kwa sababu ya imani yetu. Tukiamua hapa wote kwamba hakuna hata gari kuingia humo litaingia. Hata polisi wakija wakapiga risasi watatuua wote. Lakini msifanye hivyo.
Nyamongo oye! Nyamongo oye! Kwa hiyo ninawaomba muendelee kuwa wavumilivu. Lakini tatizo kubwa ndugu zangu wa Nyamongo, nisikilizeni basi. Tatizo kubwa la ndugu zangu wa Nyamongo ni wale tegesha. Nimeona hata nyumba zingine tegesha. Mnazihitaji tegesha? Zilifaniziwa evaluation ya nyumba zile baadhi ambazo zinatakiwa kulipwa. Kwa mujibu wa sheria namba 4 ya mwaka 99 na sheria ya vijiji namba 5 ya mwaka 99 kifungu namba 3G pamoja na sheria ya matumizi ya ardhi ya mwaka 2007 vinasisitiza kabisa kwamba mtu kichukua eneo lake lazima umlipe fidia. Tatizo tulilonalo ndugu zangu wa Nyamongo, wajuaji wengi, maarifa mengi hupoteza njia. Wamekuja watu wakati wamefanya evaluation, wakaja wengine wanajenga wanategesha. Nataka niwaambie wale wote waliotegesha hata lipo hata mmoja. Tegesha kategeshe mahali popote hata kwenye maji hutalipwa fidia. Kwa sababu orodha ya watu wote wanaostahili kulipwa fidia ipo. Na naibu waziri amewaeleza hapa. Na hawa wategesha ndio wamewachelewesha wananchi. Tungeweza hata serikali kutoa hela tukalipa alafu tukawakata watu wa madini. Lakini tunaandaa kulipa tegesha wameshategeshea humo. Sasa ni waombe Mheshimiwa Diwani, chambua wote ambao ni tegesha waanze kutoka wenyewe. Nataka niwaeleze ukweli, hawawezi wakachelewesha wananchi wa Nyamongo maskini waliochukuliwa mashamba yao, wamechukuliwa nyumba zao hata kwa sababu ya tegesha wamevamia. Na ninaomba OCD na vyombo vya ulinzi na usalama na mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya, shughulikieni hili. Ninafahamu aliyekuwa mkuu hapa wa polisi alikuwa hafai. Nilimtoa. Nataka niwaeleze ukweli na yafahamu sana ya hapa. Sikilizeni basi. Tatizo lenu ninyi midomo inawawasha. Nimesimama hapa kwa ajili yenu. Kama mnafikiri mtayamaliza kwa kuzungumza, basi ngoja mimi niondoke muendelee kuzungumza. Sasa sikilizeni niwaeleze ninayotaka kuwaeleza. Tatizo ninyi ndio mnayafanya Mang'ana ya sarike badala ya Mang'ana kuwa mbuya kila siku. Mimi nataka Mang'ana ya hapa yawe mbuya. Mlinichagua, ninyi ndio mlinipa uraisi. Mimi sikuwa raisi. Na msingenipa ninyi kura, mimi nisingekuwa raisi. Uraisi mnao ninyi. Mimi ni mtumishi wenu. Hawa wote niliowachagua wengine, MRPC, mkuu wa mkoa, wale wote ni watumishi wenu ninyi. Lengo letu ni kutatua matatizo yenu. Lakini na ninyi mtusaidie kutatua matatizo. Mkoa wa Mara umejaa migogoro. Kiru ukifika kuna migogoro. Nimefika pale pale kwenye daraja Nyansurura, nimekuta mama mmoja amezulumiwa na ni kipofu. Akaenda kwa viongozi wote wanamzungusha mpaka ameenda kwa DC. Nilitamani kumfukuza leo DC. Nasema ukweli. Mkuu wa mkoa, nilitamani kumfukuza DC wako leo. Ana bahati sana. Mimi sitaki watu hawa wadogo wanyanyaswe. Mimi ni rais wa wananchi wanyonge na mimi nimetoka kwenye familia maskini. Lakini niwaombe ndugu zangu wananchi, muendelee kushirikiana na serikali. Na ninyi mkubali kusikia maelekezo yanayotolewa na serikali. Kama mtu anastahili kulipwa fidia alipwe, asiende mwingine akateweka tegesha. Kuna mazao yalikuwa yamefaniziwa evaluation. Baadaye wakatokea
Wataalamu hapa wanaojua evaluation kwamba haya mahindi yaliyokatwa lazima sasa bei inunuliwe kwa kila hindi. Utayahesabu mashamba kwenye heka nzima, unahesabu kila hindi lilipwe? Ni upuuzi. Kwa hiyo mkajichelewesha kulipa. Mazao huwa yanalipwa kwa heka. Miti iliyomo ndio huwa inalipwa kwa kuhesabiwa. Wanyamongo mnataka muende hata kinyume na sheria ya ardhi. Mnataka mlipwe kila hindi. Utayajuaje mahindi kwenye shamba zima? Mnawasikiliza mno matapeli. Palikuwa na malipo hapa ya vijiji sita au vitano. Viliingia mkataba mgodini tangu ikiwa inaitwa North Mara kabla hajaja Acacia. Nasema uongo? Vile vijiji vilipoingia kwamba vitakuwa vinalipwa hela, wakafungua mfuko wao, akaja mtu mjanja. Na leo hamtaki kumzungumza hapa. Akaja mtu akawaambia na wafungulia mfuko. Pesa mle kwenye mfuko zimeingia nyingi. Zilipoingia nyingi, mfuko ule ukaingia mgogoro. Ulipoingia mgogoro, ule mfuko ukaenda kusimamishwa kwamba pasiingie hela yoyote au isitoke. Watu wa migodi wana hela zenu za kuingiza kwenye ule mfuko, wameshindwa kutoa kwa sababu sijui ni nani alishasema hakuna hela ya kuingia huko. Nasema uongo diwani? Kwa nini hamjamtaja huyo? Kwa sababu fedha hizo zilizoko kwenye mfuko huo na zile ambazo hazijalipwa na Acacia ambao wanatakiwa wazilipie humo, hata kama tungetaka maji ya bilioni 5 zingetosha. Kwa sababu vile vijiji sita vilikubali kulipiwa angalau 1% ya mapato. Nasema uongo? 1% ya matrilioni yaliyoko hapa ni mabilioni miangapi? Lakini wanakuja watu hawawasaidii. Nilitegemea mbunge, diwani na watendaji wengine, DC, mkuu wa mkoa, wangekuwa wanashughulikia swala la mfuko huu na kujua fedha hizi zimeenda wapi na Acacia wanatakiwa kulipa kiasi gani, lakini hawashughulikii haya. Nyamongo oye! Nikiwauliza hapa huo mfuko na hela kiasi gani, nani atanijibu? Mkuu wa mkoa, unaujua huo mfuko na hela kiasi gani? Unaitwa nini? Unaitwa North Mara Trust Fund. Hata mkuu wa mkoa hajui kuna hela kiasi gani. Na yule aliyekwenda kufanya registration kule ndiye anazichukua hela. Kwa hiyo matatizo tunayaleteleza sisi wenyewe. Vile vijiji sita vilikaa vikakubaliana na wafadhili wale wachimbaji. Wamekuja wakadanganywa, wakaja wenye akili. Ule mfuko umekuwa ndani ya matapeli. Hata ule mfuko, kwa mfano, unaweza ukawa na hela ngapi sasa hivi wewe diwani? Mkuu wa nani, mbunge, mfuko huu una hela ngapi? Taarifa zote hizi Mheshimiwa Rais. Nakuuliza wewe. Nisikilize basi Mheshimiwa Rais, nijibu. Ukinifanya hivyo nashindwa kujibu. Hebu mnyang'anye mic, yana nipotezea muda wangu. Diwani, mfuko huu una hela ngapi? Mpaka sasa haijajulikana una shilingi ngapi. Wanaufanyia wenyewe hesabu. Ni nani wanaofanyia wenyewe? Ni King'anya na Acacia. King'anya yuko wapi? Huyo King'anya ndiye anatakiwa atusaidie huo mfuko una kiasi gani. King'anya yuko wapi akatusaidie kujua huu mfuko na hela ngapi? Makazi yake yako Nyamwaga. Yako wapi makazi yake? Makazi yake yako Nyamwaga. Sasa nataka Mheshimiwa mkuu wa mkoa shughulikia na Mheshimiwa waziri. Wanasema yupo hapa. Yuko wapi King'anya? Njoo King'anya utueleze. Unajua masuala haya ni kueleza tu.
Na utueleze hizo hela zimeenda wapi King'anya. Mumwachie King'anya aje. Wewe ni King'anya. Labda amegeuka amekuwa King'anya, mumruhusu tu aingie. Wewe ni King'anya? Muulize tu. Wewe ni King'anya? Wewe mzee nijibu. Unajua watu wa Msoma na wewe ni King'anya? Mzee nijibu, mumuulize wewe ni King'anya? King'anya yuko wapi? Tatizo lenu ninyi watu wa Msoma. Huyu ni King'anya sio King'anya? Sasa mimi nauliza King'anya. Usije ukatumika wewe mzee, utakwenda uumie bure. Waziri wa madini pamoja na mkuu wa mkoa, mumuite King'anya, mjue huo mradi una kiasi gani. Atueleze huyo King'anya ni kiasi gani fedha ambazo hazijalipiwa. Mkishajua fedha zote, tupate taarifa iliyo halali na tujue hizo fedha zilizomo humo tangu mfuko huu ulivyoanza umetumika ngapi, zimebaki ngapi na zitatumika wapi. Ninyi wananchi wa hapa Nyamongo ndio mna haki ya kutoa maamuzi ya matumizi ya fedha hizo zilizomo humo. Wewe ni King'anya? Tatizo humo vichani wengi. Nyamongo oye! Nyamongo hamjui, lakini King'anya ndio signature zake ziko huko. Sasa wewe unaitwa Charles. Unaweza ukaingia kwenye mtego usio wako, ukaacha mke wako tena bado mdogo, na akaja akaolewa na Mang'anya King'anya. Tunatafuta King'anya na wahusika wote waliomo kwenye trust fund. Muulize huo mfuko na pesa kiasi gani, zimetumika kiasi gani, na Akashia wanatakiwa kulipa kiasi gani. Ndugu zangu, nataka niwasaidie. Mmenielewa? Lakini ninaijua siri iliyomo ndani, lakini watusaidie wao waitoe hiyo siri. Mumeibiwa mno hapa, na wanaowaibia wengine mnawaona ndio wasaidizi wenu. Hawawatetei. Hawawatetei. Akashia wanajua wanatoa hela kwa ajili ya hapa. Ninyi hela hamzipati. Wanaopata ni wengine wanaosaini kwa niaba yenu. Kwa nini msijiulize maswali kama haya? Haya ndiyo maswala ya msingi. Umefuga ng'ombe wako, kila siku maziwa ukamui. Wapo wanaokamua na kunywa. Wenye shida wako wengi. Wewe kamweleze OCD shida yako. Nyamongo oye! Kwa hiyo ndugu zangu, nimesimama hapa kuwashukuru kwa kunipa kura, lakini kuwaahidi kwamba serikali ninayoiongoza iko hapa kwa ajili ya kushughulikia shida zenu. Barabara hii tutalitengeneza. Tumeanza na barabara ya Butiama kwenda Sanzate kilomita 50. Tutaendelea huko. Lakini barabara hii nayo tumeiweka kwenye upembuzi yakinifu. Tumeshamaliza feasibility study na detailed design. Ni kilomita 86.7. Nayo tutaijenga kutoka Tarime kwa Mheshimiwa Matiku kwenda mpaka Mugumu. Nimeshasema ndugu zangu, maendeleo hayana chama. Tukijenga barabara hii, CCM watapita, CUF watapita, Chadema watapita,
Tumeleta umeme huu, wote watautumia. Tukileta maji yetu wote. Hiyo ndiyo Tanzania ninayotaka kuijenga, ndugu zangu. Nataka kuijenga Tanzania, wazurumaji wote, matapeli, majizi, lazima washughulikiwe. Ndiyo maana nilianza na watumishi hewa, mafisadi wakubwa ninawapeleka mahakamani. Kwa sababu tuna mahakama ya mafisadi. Ndiyo maana tunawauliza hawa kina Mang'anya, nani? Nyang'anya. Nani? King'anya. King'anya atueleze katika mfuko huu. Na wale wote walio sign kwenye mkataba huu lazima watatoa maelezo. Ili tuwaulize hela zetu za Nyamongo ziko wapi. Ili kama ziko nyingi, unaweza kukuta kule kuna mabilioni hata 30. Tutaleta maji wenyewe. Tutatengeneza barabara wenyewe, tutajenga hospitali wenyewe badala ya kukaa tunachangishana. Tutayafanya sisi wenyewe ili mji huu wa Nyamongo siku moja watu wajue kwamba tulikuwa na dhahabu lakini tumeachiwa vitu hivi. Kwa sababu baada ya dhahabu hapa patabaki mashimo. Kikubwa ninachowaomba ninyi ndugu zangu wa Nyamongo, muwe na umoja. Muitunze amani yenu. Wapo watu wametoka kwenye maeneo mbalimbali, wao kwa ajili ya kuja kuiba tu. Ninajua hata hapa wengine walitaka ni yaruhusu Magwangara. Nasema uongo? Ninajua. Lakini hili lilitokea Geita, wakaomba Magwangara. Nikawaambia mnataka Magwangara, chukueni. Wameenda kule hawakuona chochote. Watu wameshanyonya kila kitu, wakakuta ni maudongo tu, wakapoteza nguvu. Nimeshawaambia ndugu zangu, wengi watakuja matapeli. Watawaambia Magwangara haya yana dhahabu mno. Hakuna. Wamefyonza mule kwa kutumia mashine. Wewe uje uipate dhahabu kwa kutumia macho. Tulichopanga, na waziri yuko hapa, waanze kuangalia eneo lingine. Kama kuna eneo la karibu na Nyamongo ambao lina dhahabu, hakuna kuwapa wawekezaji. Wapeni wananchi wa Nyamongo nao wachimbe. Kama wapo watu wizarani, na mara nyingi watendaji wako ndio wanashikilia maeneo kwa ajili ya kuja kuwauza, nenda ukacheki ili wananchi hawa waweze kufaidika. Lakini kuna tatizo moja kubwa sana hapa la uharibifu wa mazingira. Maji wanayoyanywa. Kwenye ripoti ya kwanza iliyoundwa, mimi nilikuwa bado waziri, waliichezea. Ng'ombe zilikuwa zinaharibika. Watu wakioga kule wanaungua mikono. Ripoti ikachezewa. Mimi ni mkemia, ninafahamu. Kuna macyanide, kuna masulfates na kadhalika. Sasa nataka mfanye uchunguzi vizuri. Na hiyo ripoti iwe wazi. Watu wa NEMC waje wachunguze haya maji ambayo yananyweshwa mifugo za nyingine na watu wananao wa watu hapa. Ili kama kuna kitu wamefanya cha kuharibu environment na kuaffect maisha ya watu, lazima walipe mshahara. Mshahara wa dhambi unajulikana. Hawawezi wakawa na wareteleza watu hawa. Wanateseka, wanakunywa maji ya ajabu. Hilo nataka mlifuatilie. NEMC waje wachunguze hapa. Wachunguze maji yote yanayonywewa na wananchi wa hapa. Wachunguze mito yote. Waangalie composition the chemicals na heavy metals zilizomo mle. Ni lazima wananchi hawa tuwatendee haki. Ninaifahamu ile. Ng'ombe wanaungua, watu walikuwa wanaoga wanabadilika rangi, ripoti waliichezea. Sasa kwa sababu sikuwa na madaraka nikanyamaza tu. Leo nina madaraka na yasema haya hapa hadharani. Ripoti ile ilichezewa. Sasa leteni NEMC wengine waje wafanye hiyo kazi. Na wakiichezea wanaondoka wote. Ni lazima tufike mahali tuambizane ukweli, tusiwatese wananchi wetu.
Hawa ndio walinipa kura, hawa ndio waajiri wangu. Ni lazima niwatumikie bila uoga wowote. Nyamongo oye! Ndugu zangu wa Nyamongo, nimezungumza mno. Najua mmenielewa. Tuchape kazi. Viongozi wengine ambao ni wasaidizi wangu washughulikie matatizo. Nitaendelea kuwa na watuma mawaziri wangu na watendaji, lakini wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya waendelee kushughulikia shida. Lakini na ninyi wananchi muwe watulivu. Vurugu hazina matunda. Hatuwezi tukaufanya mkoa huu na Nyamongo kwa ujumla mahali pa mapambano. Mapambano mengine yanachochewa na wanasiasa kwa sababu wanataka kula. Wanawaambia tutafanya hivi, wafanya hivi. Mkienda mnakufa ninyi, wao wanakula bia. Nasema uongo ndugu zangu? Tufanye hivi, hey, mtawasikia wanapiga kelele. Wao wanakaa pembeni, ninyi mnaumia. Hamwezi mkapambana na serikali. Mna wajibu wa kushirikiana na serikali ili shida zenu zitatuliwe. Na mimi niko pamoja na ninyi, sitawatupa. Lakini na ninyi mkubali kushirikiana na watendaji wangu ninaowatuma huku. Nyamongo oye! Ndugu zangu wa Nyamongo, ninawashukuru. Maombi yamezungumzwa mengi. Huyu mama anazungumza elimu. Tunatoa elimu bure hapa. Huwa tunatoa bilioni 23.8 kila mwezi. Na Nyamongo zinakuja. Na ndio maana wanafunzi pamoja na yeye halipi ada. Nasema uongo? Tunaendelea kufanya hivyo na wala itakuwa hivyo hivyo. Na watakapokuwa wanashinda sekondari, najua mmenielewa. Mambo yote uwezi ukayatatua yote. Lakini najua mambo yote yaliyomo kwenye ilani ya uchaguzi yatashughulikiwa. Mawaziri wa elimu nitawatuma kwa ajili ya kuja kushughulikia mambo yenu. Mna shule za sekondari ngapi hapa? 3. Na high school moja imeshaanza kufanya kazi, si ndio? Changamoto ipi? Njoo wewe mwanafunzi hapa. Muacheni wewe mtoto aje. Hebu eleza mwanangu, ina changamoto gani? Asante sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kunipa nafasi hii. Kwa majina naitwa Monica Bernard Dungu, ni mwanafunzi wa kidato cha 5 shule ya Ingwe. Mimi kama mwanafunzi, changamoto tunakutana nazo shuleni, changamoto ya kwanza kabisa ni upungufu wa walimu. Shule yetu imeanza mwezi wa 7, tarehe 30 ndio mwaka rasmi iliyoanza kuhudumu kama high school. Lakini katika shule hiyo tuna upungufu wa walimu, upungufu wa vitabu rejelea kwa wanafunzi wa ordinary level pamoja na advanced level. Changamoto ya pili tulionao katika shule yetu ni upungufu wa mabweni pamoja na vitanda vyake. Tuna bweni moja ambayo tunashare wanafunzi wa ordinary level wa kike pamoja na wanafunzi wa advanced level wa kike. Katika bweni hilo tuna vitanda vichache ambavyo inapelekea kitanda cha 2.5 kwa 6 tunalala wanafunzi 3. Changamoto ya tatu tulionayo ni upungufu wa vyumba vya madarasa pamoja na viti na meza za kusomea. Changamoto hii imekuwa ni kubwa sana katika shule yetu, inatupelekea darasa la kukaa wanafunzi 45 tunalazimika kukaa wanafunzi 50 hadi 60 mpaka 70 kwa kubanana na kwa kuchangia meza moja wanafunzi zaidi ya 2. Changamoto namba 3 tulionayo katika shule yetu ni upungufu wa vyanzo vya maji. Shule yetu ina uwezo mkubwa wa kuvuna maji, lakini hatuna matenki ya kuweza kuvunia maji katika shule hiyo ili kuweza kujimudu pale ambapo shida ya maji inatokea. Changamoto namba 4 tulionayo, namba 5 tulionayo ni ukosefu kabisa wa maabara katika shule yetu, hasa maabara ya somo la jiografia ambayo ipo jengo peke yake ambalo linalazimika kutumika katika kufundishia, wakati ni jengo la maabara ya geography na vitendea kazi havimo. Hakuna tools zozote zilizoko katika maabara ile pamoja na viti na meza kwa ajili ya kuendeshea practical za geography. Changamoto nyingine tulionayo
ni upungufu na ukosefu kabisa wa library katika shule ya Ingwe High School. Hatuna maabara, hatuna maktaba kabisa ya vitabu. Changamoto hii imekuwa ni kubwa sana na inatupelekea sisi wanafunzi kushindwa kuendeleza masomo yetu vizuri. Tunakosa vitabu rejelea kwa kidato cha 5 na kidato cha 6 wa mwaka kesho ambao ni sisi. Tunakosa vitabu hivi na inatulazimu sisi kutumia zaidi ya kitabu kimoja, wanafunzi zaidi ya 5. Kitabu kimoja tunakitumia kwa kuchangia, na vitabu hivi shuleni havipo. Inatulazimu wazazi kutoa pesa kununua. Mheshimiwa Rais, tunatoka katika familia maskini, tunaomba uweze kututatulia tatizo hili. Tatizo lingine, sisi ni wanafunzi tunaokaa bweni. Hatuna gari la kuweza kupeleka wagonjwa hospitali inapotokea tatizo, mwanafunzi kaugua. Tunalazimika kubeba wanafunzi. Mwanafunzi anapougua tunalazimika sisi wanafunzi kumbeba mpaka kumfikisha katika kituo cha sungusungu Nyangoto cha afya. Hiyo ni changamoto kubwa sana. Changamoto nyingine ya mwisho tulionao katika shule yetu ni ukosefu na upungufu wa nishati ya umeme. Umeme upo lakini unapokatika inatulazimu sisi wanafunzi usiku kukosa huduma kabisa za kujisomea na kwenda kulala katika eneo ambalo ni giza na eneo ambalo hatuna uhakika kama ni salama kwa afya zetu. Tunaomba Mheshimiwa Rais utuletee nishati kama vile sola, nishati mbadala, ili umeme unapokuwa umekosekana tuweze kutumia nishati hiyo katika kutumia katika mabweni yetu na pamoja na kwenye madarasa, ili tuweze kuiendeleza taaluma ya nchi yetu katika swala zima la elimu. Elimu ndio msingi wa mambo yote, lakini elimu katika hotuba yako haujaigusia. Swala la elimu, bila kuwa na elimu hatuwezi kuchimba hayo madini ambayo yako Nyamongo. Bila elimu mtu huwezi kutatua tatizo la maji lililoko Nyamongo. Wananchi wa Nyamongo wana shida nyingi ndio, lakini katika swala la elimu tunaomba uweke miundombinu mizuri ili hao watu waweze kupata hiyo elimu ya kuweza kutatua matatizo walionayo. Wanalazimika kutumia nguvu kwa sababu hawana elimu juu ya kutatua matatizo walionayo. Asante. Muache hapo hapo. Monica, kaa hapo hapo. Monica oye! Lakini wanaume wa Nyamongo vijana si ajabu wameshaanza kumwangalia angalia. Wanafikiria hata kutolosha. Washindwe kabisa, wasimsogelee Monica. Kwanza Monica, nakushukuru sana, umezungumza kwa niaba ya vijana wengi na wanafunzi wengi. Nilitaka tu niulize kwa sababu mimi natamani nichangie sasa hivi kwa maneno ulionigusia. Lakini waheshimiwa wabunge hawa nao huwa wana fedha zao za mfuko wa jimbo. Sasa inawezekana hela umeshaletewa za mfuko wa jimbo. Nimuulize tu mbunge kama kuna hela umeshapeleka yoyote pale. Naweza kutoa, nijibu tu swali langu kwa urahisi. Ndio, Nyamongo Ingwe sekondari tumepeleka bati 200 pale na mifuko 100 ya simenti. Toa basi mkono wako mfukoni. Unajua saa nyingine unapozungumza, wewe ni mwanangu wa kukuzaa. Ulipeleka mabati kupitia ule mfuko wa fedha za serikali. Mfuko wa jimbo ndio. Nakushukuru. Sasa hivi tunataka tuchangie. Na wewe unaanza kuchangia hapa ili kusudi na mimi nichangie. Na mawaziri wangu nitawachangisha hapa. Haya, unachangia ngapi? Natoa 500,000. 500,000 mbunge mzima. Haya, Ndiyo. Shauri yako. Ndiyo. Haya, 500,000. Andika hapo. Nataka muandike. Andika, nana naye andika hapa. Haya, nani? Haya. Wa madini unatoa ngapi? Milioni ngapi? Milioni 1, milioni ngapi? Mheshimiwa Rais, nitatoa milioni 1. Unatoa milioni 1. Haya, asante sana. Waziri wa TAMISEMI. Mheshimiwa Rais, jambo la kwanza tunataka tupeleke mabweni hapo kwa watoto wanapata shida kwanza. Ndio. Tutaangalia kwa kadri iwezekanavyo tulete mabweni 2. Yatakuwa na thamani gani? Mabweni 2, kila bweni moja ni milioni 75, kwa hiyo milioni 150. Milioni 150. Haya. La pili, shida ya maji. Toa na wewe kutoke mfukoni. Hizo si za serikali. Hizi ni za serikali. Mimi hapa tutachangia milioni 1. Na wewe utatoa milioni 1. Andika pale milioni 1. Profesa. Mheshimiwa Rais, kama ulivyonitaja mimi ni profesa,
Na mimi napenda elimu, nitatoa milioni 2 Mheshimiwa Rais. Utatoa milioni 2 Profesa Mbarawa. Haya, injinia wa maji. Mkuu wa mkoa, unatoa ngapi? Mheshimiwa Rais anasema shughuli na mwenye mwana. Wewe taja tu hela. Nataja milioni, mimi natoa milioni 2. Milioni 2. Asante sana mkuu wa mkoa. Jumlisha hapo. Waziri wa mambo ya ndani. Mheshimiwa Rais, natoa milioni 1. Unatoa milioni 1. Nani mwingine ambaye yuko hapa? Subiri. Mheshimiwa Rais, bado kuna diwani anasema. Subiri. Waziri Kamwele, injinia wa barabara. Yuko wapi? Yuko nyuma kule. Yuko nyuma, aseme tu anatoa ngapi? Nataka hela. Basi umechelewa kusema utatoa milioni 3, muandike milioni 3. Haya, diwani. Mheshimiwa Rais, nitatoa shilingi 500,000 kamili. Na sasa hivi nitatoa shilingi 200,000, ila 300 baadaye nitaitoa. Sawa. Kwa hiyo 500,000 umelingana na alizotoa mbunge. Asante. DC yuko wapi? DC wanasubiri kule juu. Wametangulia kule. Unamtolea ngapi? Atatoa milioni 1. Milioni 1. Jumlisha zimefika ngapi? Milioni 12. Nani mwingine anataka kutoa hapa haraka? Mwenyekiti wa CCM. Yuko wapi mwenyekiti wa CCM wa wilaya? Na mkurugenzi. Njoo hapa mkurugenzi. Ni lazima tuwasaidie hawa vijana wetu. Mheshimiwa Rais, mimi nitatoa 500,000. Haya, unatoa milioni 1 na 500,000? 500,000 Mheshimiwa. 500,000. Haya. Nani mwingine? RPC. Tutakusanya tu. Unatoa hela ngapi? Mheshimiwa Rais, mimi natoa shilingi 500,000. 500,000. Asante sana. Zimefika ngapi? Milioni 13. Nani mwingine? Matajiri wa hapa wako wapi? Mbona mnasema tu wenza? Wewe unataka kutoa mama? Wewe unatoa hela? 300,000. Njoo hapa wakuandike jina. Asante sana. Mbunge wa Tarime. Mbunge wa Tarime, njoo changie hapa. Mheshimiwa Matiko, unachangia kiasi gani? Mheshimiwa Rais, naitwa Nicodemus Kerario. Ndio. Nitachangia shilingi 300,000. Asante sana Nicodemus. Haya, mbunge wa Tarime, unachangia kiasi gani? Mwenyekiti wa halmashauri wapi alikuwa hapa? Mheshimiwa Rais, nitachangia 500,000 cause mwanafunzi amenimpress sana. Mimi nina changamoto nyingi sana kule kama za huko. Asante sana. Haya, wote hawa wabunge na mawaziri wana changamoto kwenye majimbo yao. Mwenyekiti wa halmashauri bado mheshimiwa. Alikuwa hapo nimemwona. Mwenyekiti wa halmashauri na katibu mkuu na engineer amekuja hapa, katibu mkuu wa Wizara ya Ujenzi anaitwa Nyamuhanga. Ni mtu wa huku. Engineer. Haya, Nyamuhanga, Mura, unachangia kiasi gani? Mheshimiwa Rais, nitachangia milioni 1.5. Anachangia milioni 1.5. Kwa nini hujaja kugombea ubunge huku? Haya, Profesa pale, katibu mkuu wa madini. Mheshimiwa Rais, na mimi nitachangia milioni 1. Unachangia milioni 1. Asante sana. Wewe ni nani? Mwenyekiti wa halmashauri. Mimi ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya hii ambayo upo. Ndio. Naitwa Moses Matiko Misiwa. Matiko. Ndio. Sawa Mura. Nitachangia shilingi 500,000. Unachangia 500,000. Sawa. Zimefika ngapi? Njoo na wewe mwana CCM hapa. Mheshimiwa Rais, kwa majina naitwa Nicholas Zakaria, ni mhitimu wa chuo kikuu mwaka huu. Kwa kuwa naipenda elimu na sina chochote, lakini lazima nichangie. Nitachangia 20,000. Asante sana. Mkurugenzi mkuu wa usalama naye anakuja kuchangia hapa. Mheshimiwa, kuna mchango umetumwa kwa ajili ya Zakaria milioni 1. Asante sana. Na mimi nachangia 50,000. Kwa hiyo imekuwa milioni 150,000. Wewe unaitwa nani? Muise Maro. Muise Maro. Yeah. Asante sana Mlamangana Mbuya. Mkurugenzi wa usalama wa kuone hapo, wala hamna tatizo, wajue ni mkurugenzi wa usalama wa nchi yao. Huyu anaitwa Dr. Kipirima. Mimi nimechangia milioni 2. Amechangia milioni 2, ameshakabidhi na kukabidhi. Zimefika ngapi? Zimefika milioni 18. Haya. Yule na wewe njoo baba. Yule mwanafunzi aje, mwalimu mkuu wa shule hiyo.
Mwalimu mkuu wako yuko wapi? Njoo hapa. Mwalimu mkuu wa shule aliyoitaja huyu binti anayosoma yuko wapi? Hakuna mwalimu mkuu. Yuko wapi sasa? Haya, ofisa elimu yuko wapi? Mkurugenzi, sawa. Zimefika milioni ngapi? Haya, na mimi nitachangia milioni 5. Na zikabidhi hapa hapa. Na wewe unachangia ngapi baba? Kwa nyingine na mimi naitwa Samuel Peter Timazi. Timazi. Mheshimiwa, mimi nitachangia shilingi 100,000. Asante sana baba. Lakini mkuu, ikikupendeza usiondoke kwenye kiwanja hiki hujanisikiliza, naomba nibaki hapa na wewe muhimu. Sikuja kwa ajili ya hilo, atakusikiliza mkuu wa mkoa. Au kuna lingine baba? Haya, watakusikiliza tu. Unataka kusema nini baba? Jamani, nina mikutano mwingine Tarime wamenisubiri. Mkurugenzi, na kukabidhi hii hela. Aje huyo binti kwanza aliyeomba, ndiye atakukabidhi. Njoo mama. Tena na jina la dada yangu marehemu aliyefariki juzi. Haya, hii hapana, kukabidhi shilingi milioni 5. Zimefika ngapi? Milioni 24 na laki 9. Kuna askari hapa ameamua kujitoa. Amechangia shilingi 20,000. Asante sana. Mheshimiwa, kuna mdau kaniona sijui kwenye televisheni ameongeza 30,000, jumla imekuwa 50. Asante sana. Ndugu zangu, mimi nawashukuru. OCD au RPC, hakikisha hizi hela ziko mahali pazuri. Zikajenge hicho kinachotakiwa kujengwa. Na mwalimu mkuu akasaini. Nitakuja siku moja kucheki kitakachokuwa kimejengwa. Kwa mfano watoto hawa wanalala kitanda kimoja watu 3. Wanaweza wakaamua wakanunua vitanda, wakajenga na bweni, wakanunua na nini, na mkawasikilize hawa watoto wanachotaka kufanya. Asiende pale mwalimu mkuu akakwenda kutoa maamuzi. Unasikia we Monica? Mkakae na wanafunzi wako wote, mkae muamue, mkurugenzi atazisimamia kwa sababu ni rahisi kumshika. Na OCD msimamie hili ili wasije wakamnyang'anya njiani. Ndugu zangu, ninawapenda, nitakuja tena. Mungu awabariki sana, asanteni sana. Asante sana, asante sana. Naam, alikuwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli.